Idi Mbaraka, mpendo mtazamaji, karibu katika utabiri wa leo wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo, vituo vyetu vichache vimeweza kutoa taarifa ya mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu. Leo usiku tunatarajia maeneo mengi hapa nchini yatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho upande wa kaskazini utarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kwa upande wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, isipokuwa maeneo ya mkoa wa Mara tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutokea kusini, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na vipindi virefu vya jua. Upepo katika ziwa Tanganyika unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Kati mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na vipindi virefu vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi tunatarajia kuwa na vipindi virefu vya jua na hali ya ubaridi katika ukanda huo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini katika ziwa Nyasa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Pwani ya kusini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutokea mashariki, na hali ya bahari itakuwa na mawimbi makubwa kiasi. Mpendwa mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika. Ni hayo tutoka mamlaka leo, nikutakie sikukuu njema na usiku mwema.